wakumori mlio ndani mwenzi mlio bonze heni malani kaonga mjoka ya unono na amani umri mle tamaya inji na maendeleo juma ze proje mbali na mbali za hanyu mnyazi Mungu na ziberikishe inshallah taala na sinati undaro tangu wakumori wakaya haruma ndege ya abe aviation watawa wanzani wakaribu zi jamaa zi famii sonti pia wakumori gasi harumwa imasikitifu ya karti na zafanya itundu umba mnyazi Mungu ya jalie kumahalani wakumori wananya wa walio mnyazi Mungu ya jalie ikengwa wanono kazi jamshi da Mungu 2009 urere ya bahi ya namuo mnyazi Mungu na jalie keyo wananyasi wanu onti pia wahanu waliungwa uharumwa amani na unono uhanza haa Jalla jalalu, Allahumma amin. Sijani libaru wala sauti dinu, nishilizize wa kumori nungudili. Nungu ya mwalo, kasina mdu wambwa azali asumani na litengila hae. Ndikao, rangu 2016, mba wanenti hatu, mwe swarifuyo, jawana mji walio haruma bangwe, waluna mkatre, wa uhanyisao, he namna, eroho za hao, zanzao. Ritidi wazi, ya ukaya, rangu, 2016 azali ya jaraisi ya votewa. 2017 hafanya conference ministeriel. Conference ikao hapara wajuzi wa henti kamili wa hunta manyiha dena ze waziri za hae ili waji watu alie ebarna majabini ribili henti hindi. Ombato uo ufanyiwa shaka ujaja na marunda. 2017 azali wae hapara wa kumori habana mjiri Tanganyika iri samilihane, iri tualilie enti hatu harumai miaka hipare makati ayo dialogu nasional. Asiz nasional. Zi asiz nasionalizo. Zifanyishiha hata na leo kumzi madani, kumzi madasi ujuu esharibailia marunda haruma zi asiz nasionali hindini. 2020-2021 hapara wa kumuri, hapara ule mengu kamili, mwanzo ende haruma conference ekonomiki, wakati na bahendu na hengu wanzo yafanye ekomori emerja. Gasi na 2022, kushawiri, kusabadiliha, likoli ziwolo, nzia, zijaya, zirende hazisima, lima, lidiwa zilwa, ulozi, kauti, bei, zipanda, laduani, irendeha, hama, mdu kajajo shinda ya Yusufu ujiro uloni. Harudi. Hizi mankrizahe. Huu hadaziwahe. Navo ya ile wa ya ukaya wa kumori huu hadali habure. Harudi hama kaya na mjerende. Haruma dialogu nasional. Bale shawiri la hensi inu. Ilovano. Habishelea. Kamoshelea ya ukaya. Kabla ya 2016. Imanda ya raisi mzima ikauduka mahamitanu. Retidiwa za ya ukaya azali. 2022 anu, gari wazao maha sita, gari tahao maha mfukare, rangu ya liyo haruma yezi. Maha mfukare ya yezi. Kabati likoli nzima, sali nzima ya klasi ya wawa. Imi jingwa fanyanzi haziza hao, wendawe tamia. Kati na rongo yeju wawe kati mjamijini, Yesu aliza juma, nure mabali, heni wakati joka ya wajiri msumba mziro, hamando wajiri chusi. Yode mane kao, hau. Sahari titanta uwe zinji ngari mwesheleza wanyu wakumori. Ya ukaya wakumori wandu wajuzi halisi wandu wenza hankili kabisa. Na du wandu mwesheleza ukaya kalikuwa la haili. Kalikuwa la hailibu mkumori. Mrajina mtala mutena mkumori hareshelezi za ukaya yare mwambili havenze. Sha gabu enda jumawe amba kadwararu mdorangu. Mkumori uhadalwa jana, uhadalwa juzi. Urudi uhadalwa leo ala kuli hali izu nga zitongezao rambikaya tibure eziri hundao tibure eziri hundao hawkaya ingesi wanduwa imani ingesi wanduwa murwa ingesi wanduwa uona haya ala kuli hali mdu mzima hau tengwe mzima kwa chajuri nasa 2016 warinasi 2018 warinasi 2020 19 warinasi 2021 leonga si 2022 warise na waripare
bangwa juta magari mafura bangwa juta mapesa wate basha kumoria ile ukaya avuzi tabu za happy anga jure kila usiku nzima bangu jotilo mafura ba hizo gari na bwende mahala naribadili zitabu rizionao sisi zitabu raziona izi tabu zinu kazi na ujua zibadilie gazjo hundrao wanahatu ikaya inamna rilio inu karitia badili na mnyazi mgu harungu za harumwe Qur'ani ya hae haba inna allaha la yugayiru ma bi kawmin hata yugayiru ma bi anfusi mnyazi mgu kana ubadili umma itoka uyonti kana uwasaidia timpaka wafanya ila mkumori ya haba tanga nye utangiwa mkumori ya renge inisiativu ya jimuwe matu ya nkilifanya haziru onekaya kasina mahaminji kavati zendao na kavati shawiri ya ufanya zende harumwenti ya hatu ikatibu juha hajiku hausubuti hamurwa hamahaba na miwa nduwale unenti inukaya rilemewa rengenga parawa wakumori wantipia eni mahala nualiyo wa mie azali no wanduwa hae ya ukaya dialogu kagorengezanti yorengezanti imani na irumbi na fikra mshinzi na zendongo izonga sina mahasita iramu wa ukaya owandu tinda wanu na risubuti iri wambie kaya owandu tindani na mgala wajulwa uka usiha bahindu yenge mkomori linubeshelea na yambwa